Okay, ni Focus Digital, yani Focus D-I-G-I-T-O. Leo nataka tuzungumzie au nikueleze orodha ya vyuo 32 ambavyo ni bora Tanzania. Vipo vyuo vingi Tanzania, lakini hivi 32 katika hivi 32 ambao nitakutajia hapa sasa hivi ni vyuo bora ambavyo wewe ungependa kusoma au wewe mzazi ungependa kumpeleka mwanao akasome kulingana na ufaulu wake na kulingana na kozi anazozitaka. Usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Twende kazi. Chuo namba 32 inachukua chuo inaitwa Katavi University of Agriculture ambao kinapatikana Mpanda, Tanzania. Na namba 31 inachukua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere University of Agriculture and Technology ambacho kipo Butiama. Lakini pia namba 30 ni Enkenford Tanga University ambacho kinapatikana Tanga. Na chuo namba 29 hiki ni University of Bagamoyo ambacho kinapatikana Dar es Salaam. Na chuo namba 28 ni Sebastian Kolowa Memorial University ambacho kinapatikana Rushoto Tanga. Lakini namba 27 ni chuo cha United African University of Tanzania kinachopatikana Dar es Salaam. Lakini namba 26 ni Abdurrahman Al-Sumart Memorial University ambacho kinapatikana Zanzibar. Na namba 25 ni Mwenge Catholic University ambacho kinapatikana Moshi. Namba 24 ni Ruha Catholic University, yani Ruku, kinachopatikana Iringa. Na namba 23 ni International Medical and Technology University kilichopo Dar es Salaam. Namba 22 ni Zanzibar University kilichopo Zanzibar. Namba 21 ni The University of Arusha kilichopo Arusha, Tanzania. Namba 20 ni Tofiro Kisanji University kilichopo Mbeya. Na namba 19 ni University of Iringa kilichopo Iringa, yani Woi. Namba 18 ni Moshi Cooperative University kilichopo Moshi. Namba 17 ni St. Joseph University in Tanzania kilichopo Mbezi. Namba 16 ni Mount Meru University kilichopo Arusha. Namba 15 ni Catholic University of Health and Allied Science kilichopo Mwanza. Namba 14 ni Muslim University of Morogoro, MUM Morogoro. Namba 13 ni St. John University of Tanzania kilichopo Dodoma, Tanzania. Namba 12 ni Mbeya University of Science and Technology kilichopo Mbeya. Namba 11 ni Abati Kairuki Memorial University kilichopo Dar es Salaam. Namba 10 ni St. Augustine University of Tanzania kilichopo Mwanza. Namba 9 ni The State University of Zanzibar kilichopo Zanzibar. Namba 8 ni Ardhi University chuo kilichopo Dar es Salaam. Namba 7 ni Tumaini University Makumila kilichopo Arusha. Na namba 6 Nelson Mandela African Institution of Science and Technology kilichopo Arusha. Namba 5 ni Mzumbe University kilichopo Morogoro. Namba 4 ni Muhimbili University of Earth and Allied Science kilichopo Dar es Salaam. Namba 3 ni The University of Dodoma kilichopo Dodoma. Na namba 2 ni Sokoine University of Agriculture kilichopo Morogoro. Na namba 1 ni University of Dar es Salaam UDSM kilichopo Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo ni listi ya vyuo 32 bora Tanzania. Video inayofuata usisahau kusubscribe, maana tutakuchambulia chuo kimoja baada ya kingine. And this is how we make it happen. Great Focus Digital, Focus D-I-G-I-T-O. Ciao. I'm here to hold up yours new again. Get you something, get you something. Nina fasi, kuwa nasi. Focus Digital, nandiyo basi. Enjoy nasi, nicho basi. Nana Focus Digital. Hey, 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 hey. Sana mambo yanayopika pika. I like that.